Wakazi wa Baringo walipigwa na butwa leo baada ya familia moja kumzika mpendwa wao katika shule ya upili ya Koroto usiku, huku akiweka saruji juu ya kaburi ili kumzuia yeyote ambaye angetaka kufukua mwili. Kwa mujibu wa familia hiyo, ilimzika jamaa yao hapo kwa madai kuwa ardhi ilipojengwa shule hiyo ni yake, na vilio vyake vya kurejeshewa ardhi hiyo vimekuwa vikigonga mwamba hadi mauti alipomkumba wiki iliyopita. Polisi wanachunguza kifo tata cha mwanaume ambaye mwili wake ulipatikana ukininginia mtini katika eneo la Nambale, kaunti ya Busia leo asubuhi. Inasemekana mwanaume huyo ni raia wa Uganda na amekuwa akifanya kazi za nyumbani katika boma moja eneo hilo. Kwingineko kulishuhudiwa makabiliano kwa saa kadhaa hii leo kati ya makundi mawili ya wahudumu wa bodaboda mjini Kutus katika kaunti ya Kirinyaga. Inasemekana makundi haya yalikuwa yakizomeana kwa madai kuwa visa vya uhalifu eneo hilo vinachangiwa na mojawapo ya makundi hayo ambalo limekuwa likichunguzwa na polisi. Na wakazi wa eneo la Langas katika kaunti ya Wasinigishu walishuhudia kioja cha kusimulia pale wanaume wawili wanaodaiwa kuiba mali kutoka kwa nyumba ya mwanamke mmoja walirejesha vifaa hivyo. Kilichowashangaza wakazi ni kuwa washukiwa hao walirejesha vifaa hivyo wakisindikizwa na nyuki, huku mlalamishi akisema litafuta usaidizi wa kishirikina kurejesha mali yake. Polisi bado hawajathibitisha yaliyojiri. Geoffrey Nyongesa, NTV.